Deputy President awe mwaminifu na mtivu kwa Mheshimiwa Rais mwenyewe ili kazi ipate kuenda sawa sawa. Mheshimiwa Rais ana agenda and he has a vision for this country. And that vision will only be achieved. We are going to work as a team if we are going to move forward without undermining one another. So ningependa kusema kwamba tukiwa taifa tuchunge hii maneno yakwambia alitaja mambo ya peace caravan. I did it here in Rift Valley na tulisunguka kila area bringing together communities ili wapate kusikizana na kuishi pamoja. You can choose your friend but you cannot choose your neighbor. Hiyo ndio kitu nataka mjue. You can choose your friend but you cannot choose your neighbor. Mungu analeta hapo. So ningependa kusema kwamba as Kenyans we should not go back to those tribal cocoons ambaye tatupeleka nyuma, because kazi yetu ni kusonga mbele. So we have to move forward as Kenyans na najua Mungu atatusaidia, Mungu atatuinua. So ningependa pia kusema wale ambao tuko pamoja, my colleagues, let us tujaribu kumanage na pia kutuliza ili Kenya isiende ikachomeke. Wakati Mheshimiwa Rais aliteuliwa na hata alikifanya campaign, alisema this country will not go back to clashes again. Na ninasema hivi, hakuna siku tutarudi tena kupigana tukiwa wa Kenya, because we are one country, we are one nation, one people, na pia sisi wote we are brothers and sisters. So kwa sababu ya wakati na bado tutakuwa na shughuli zingine, members, congratulations.